I believe in you. Watch a baby in any shape. No, no. Maridadi. Asanta sana baisi dugu brother wapenzi watazamaji na maridadi zaidi. Ni kwenye ruti za mwanzo wa sinema. Indapo hapa basi ni star moja tena maridadi zaidi tu. Same old niggas best in no town. Sakari, Hey Buddha, what does he want to learn? What is Sakari? He's a teacher. Zasita? Yeah. Hey, general, what is Sakari? It's a tano. I'm good as then we can't even say when I demo from the form of uniform. Yeah. Even say, hey, the movie doesn't make us go over for it. Only confirm that you take it. You're not even yanking a quack. Yes, Miss Layu. I'm good at a bit of the baby. He is any other. Hello. Hello. Hola, see, Leo Costin. Niko kwa hostel. Au suna ningoja. Ah, freshi. Sai nafika. Ah, freshi. Eh, mbuda. Kwa hiyo kwa fomu imejipa. Habari mkubwa. Kijana, nikiitwa meeting za nyumba 10 tutakuwa tukienda na wewe. Kwa sababu you are either a landlord ama mtoto wangu. Na vile unakaa wewe si wangu kwa hivyo wewe ni landlord. Nafanya mbaya. Nisikize nikitangaza. Na hivi ndo story yangu inaanza. Okay. It all starts from the Garden of Eden. Due to human ways our